basi kuna hisia zangu zaniambia kuna kijana anakuja. I don't want peace. I want problems always. Haya kijana, karibu sana kama unafika. Kwa majina ni Ndugu Wa Wivu. Sawa. Sasa geti hapa chini ni unieleze shida yako ni gani hapa ndio suluhisho tunapata. Mganga, mimi kwa majina naitwa MC Jed. Na niko na shida moja hapa, naomba mganga unisaidie. Mimi ndugu yangu anataka kurudiana na bibi yake wa zamani. Na ile mganga mimi sitaweza kukubaliana. Kitu cha kwanza, ule mke ule anataka kurudiana na yeye. Alikosana na yeye muda mrefu uliopita. Itakuwaje warudiane leo? Na kitu cha pili, familia ya kwetu na familia ya kwake na ule msichana hatuelewani kabisa. Sasa mganga, mimi niko tayari kuniambia dawa yoyote. Nitatoa kilipo malipo yoyote ambayo utahitaji. Pindi tu mstaki ndugu yangu na umsana warudiane. Haya kijana, basi wacha niwaalike mizimu. Waje watupe suluhisho, sawa? Ah kijana, kwa majina naitwa mzimu wa kiume. Mimi ndio kiongozi katika hiyo dunia wazia mizimu. Kijana, umesema shida yako ni gani? Ah, bila shaka nimesikia. Umekuja kwa mganga kusaidie. Sawa. Kijana, kupitia nguvu zangu nimempa mganga dawa. Sasa utakaporudi kuongea na yeye, umwambie akupe dawa. Sawa kijana, usiogope wala usitishike. Kuwa na imani zasi. Sisi ndio suluhisho ambao tulibaki. Kijana, umepata nafasi ya kuongea na mzimu. Hebu nieleze kwa mafupi, kwa kifupi. Mzimu umekwambiaje? Mganga, nimetoka kuongea na huyu mzimu mwenye amekukujia hapa. Ameniambia unipatie dawa. Bila shaka huo mzimu umekwambia nikupe dawa. Usijali, dawa ninayo. Mganga, kama uko na dawa tu nisaidie bana, sitaki hiyo ndoa iendelee, nisaidie tu, nitashukuru sana. Kijana, uko na roho? Mganga, niko na roho, nitafanya kila kitu ili hiyo ndoa isiendelee. Ya basi sawa kijana. Umeniletea nini kama malipo? Mganga, mimi kwa sasa sina kitu. Nisaidie kupata pesa. Kijana, umeniletea simu. Thank you.
Mganga hata kukulipa unanifanyia hivyo. Unajua umecheza na mbaya. Simu yangu umechukua simu yangu. Hata unasemanga I want problems always. Lakini yangu mpaka urudishe. I don't want peace. Sawa ngoja kwanza. I want problems always. Kwanza ngoja una mababu zangu walikuwa waganga hatari kukushinda. Umecheza na simu yangu. Hiyo mpaka urudishe. Hiyo mpaka urudishe. Ngoja utaona.